let me tell you, we will amend Section 12, Section 35 of TSC Act, so that any continuous capacity building walimu anapitia inalipwa na serikali. And it should not be mandatory. Kama mwalimu ataki kufanya any training, you should not lose your job. Hiyo unabaki na kasi yako. The job security for teachers. Na hiyo tumeweka katika ile amendment ya TSC Act. We are also considering that in future, TSC, so that it's equivalent with the Parliamentary Service Commission, Judicial Service Commission, the teachers themselves must appoint their own commissioner ya kukaa huko. One you can hire and fire. Sione maneno mazuri? Yes, and that will be done. Expansion of democracy and human rights and protection kwa walimu lazima ifanyike. Mliona wakati nilitoka sasa walimu anachesewa. But I'm telling the leaders, stand firm. Lakini when Uhuru came, mimi nilianza kuona 2013 sababu alinifunga kwanza. Najua safari ya hao. Alidanganya watoto wa Kenya watapewa laptops. Mpaka zaida, no laptops. Sini kweli? Yes, then number two, ameleta education system ingine ya wakora. Mahali corona ilitoka, that is where CBC came from. I'm saying the truth, because you cannot bring an inferior education system to succeed a strong education system. Education system ni ya biashara. So I'm assuring you, hii maneno itapita, but you must also organize yourselves and be part of the liberation of this country kupitia William Ruto. So mimi nilitoka sababu nguvu yangu ilikuwa mingi sana.